Nani huyu tena? Eh, haro. Sasa mama Bera, nilishaka kuambia, nimeamuka asubuhi na kuwa tumelala. Si nimefuatilia lile swala la kufungua duka. Si niko kwa Samu Shopu. Nilikuambia napatikana Ngara mjini hapa karibu na stendi ya mabasi kwa nyuma. Wewe nisikilize, mimi ndio maana nachukia kuoa familia yenye kimasikini. Unataka kunitia umasikini na mimi sasa? Wewe unaridhika tukae na maisha magumu? Samu Shop yeye anauza bei ya jumla na rejareja. Sasa naona kwamba tukifungua duka la jumla na rejareja tukamchangia Samu Shop, ina maana hata sisi maisha yatakuwa mazuri. Umenielewa? Sasa naomba nisikilize, wapigie wale ndugu zako Giherehere, umesikia? Waambie Samu Shop yuko Ngara mjini na napatikana nyuma ya sitendi. Mimi najua wewe nakujua, maana wewe kwa mashoga zako wale unayoshinda nao huwezi yani kora kwa haina kaba. Najua kora kwa haina kaba. Kwa hiyo waambie mume wangu kaenda kufungua kaenda kuhemea vitu vya kuuza bei. Sijishajazungumza lakini kwani unataka kuniharas? Unanikasirisha nikifika nikufukuze. Jeno shora muhira ndakwirukana kabisa. Nari nabuze shaka ndagutanguriza na mahali iraki zitatu. Ndio chandanga 50. Aho ni sawa. Ukijichanganya mimi nakufukuza kabisa. Lakini sikiliza, wewe waambie tu Samu Shop yuko nyuma ya stendi ya mabasi hapa Ngara mjini. Basa nikatie simu. Allah! Allah! Allah!